Hello? Uko wapi wewe? Niko kwenye kijiweni kwenye kahawa. Hapa mambo bana sio mazuri bana. Tunalemewa sana sana sana. Kimini wakubwa. Aya. Na tumebaki na dakika 20 tu. Kwa hiyo tafadhali kama unaweza kuja haraka iwezekanavyo tafadhali. Mama yangu, jifanye. Hadi ukafanye kwa mkali namna hii na ulikuwa na majeruhi. Mbona hujui kocha? Unga ni kaifa kutoka Mombasa mimi.